Maombi ni msingi. Maombi ndicho chanzo cha kila kitu. Huwezi ukaimba, huwezi ukahubiri, huwezi ukafanya chochote pasipo maombi. Ni vizuri, ni vyema unapoanza kila jambo na maombi. Ndiyo, ni kweli tulikuwa tumeomba, lakini ni vizuri tena tuweze kuomba mara tena ili tukaweze kuendelea na neno. Mwenyezi Mungu, mfalme wa mbingu na nchi, wewe ni Mungu usiyeshindwa kwa lolote. Twakushukuru kwa ajili ya mambo mengi unayozidi kututendea sisi kama wanao. Hakika twatambua ya kwamba wewe ni Emanueli. Tunajua ya kwamba wewe ni Mungu mwenye nguvu. Unafanya mambo yaliyo juu ya fahamu na akili za binadamu. Unafanya mambo yaliyo juu, yaliyo zaidi ya fahamu na ujuzi wa binadamu. Ndiyo maana tunatambua ya kwamba wewe ni Ebeneza. Upewe sifa na heshima, uabudiwe, ushukuriwe milele hata milele. Muda huu tunaukabidhi mikononi mwako, kama jinsi nasi tulivyo mikononi mwako. Vyote vile ambavyo tunavifanya, ama hakuna chochote tutaweza tukakifanya pasipo mapenzi yako. Na ndiyo maana tunatamani kuenenda katika mapenzi yako, kufanya mapenzi yako, ili utukufu uzidi kukurudia wewe Mwenyezi. Abudiwa, shukuriwa leo na hata milele. Amen. Tumesema tutazungumzia kuhusu mlango. Mlango ni kitu gani? Mlango tunajua ni kitu cha kuingilia. Kwanza, kwa sababu huwezi ukatoka kama haujaingia. Unaingia na unatoka. Mlango ni kitu tunachokijua. Ni mahali mtu anaingia ama anapitia kwa kuingia, na ni mahali mtu anapitia kwa kutokelezea. Yesu alipokuja duniani aliweza kusema ya kwamba mwizi hapitii kwa mlango bali kwa dirisha. Na kusudi lake mwizi ama mwivi anakuja kuharibu, anakuja kuiba, anakuja kuangamiza na kuteketeza. Lakini yeye alijiita mchungaji wa kweli, ambaye ametoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Wachungaji wengine wanatoa kondoo ili zikaweze kufanya nini? Zikaweze kuokoa. Mchungaji akishikwa na mkora, ama mchungaji akiona mkora amekuja kuiba, basi atatoroka ama mpe kondoo ili aweze kujiponya nafsi. Lakini Yesu amesema, mimi nimekuja ili nitoe uhai wangu kwa ajili ya kondoo. Yesu ni mchungaji mwema. Lakini tukiwa kwa mlango, amesema, apitiaye kwa mlango wangu atapata malisho ndani ya nyumba. Lakini asiyepitia mlango, basi huyo ana nia nyingine, nayo sio nia nzuri, ila ni nia ya kuharibu, ila ni nia ya kuua. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Tumezungumzia ama tumesoma maneno
Yaliyomo katika kitabu cha Yohana Mtakatifu ni kifungo kikielekea mwisho wa habari njema kama ilivyoandikwa na Yohana Mtakatifu. Yohana huyu ameandika vitabu 5. Hiki ndicho cha kwanza, waraka ama Injili kama jinsi ilivyoandikwa naye Yohana. Hiki kifungo cha 19, kumesalia vifungo viwili tu ili aweze kutamatisha kifungo chake ama kitabu chake. 20 na 21 akaandika kitabu cha Yohana, barua ya kwanza Yohana, na barua ya pili ya Yohana, na barua ya 3, na mwishowe akaandika kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Yohana ni mtu ambaye ninampenda sana. Yohana ni mtu ambaye ninamwamini. Yohana ni mtu ambaye ameweza kufunuliwa mambo tofauti na mitume wengine, kwa sababu alikuwa ni mtoto wa pekee wa Mungu. Alikuwa ni mtoto wa kifuani mwa Mungu. Alikuwa ni mtu wa karibu wa kifuani mwa Yesu, kwa sababu alikuwa miongoni mwa wanafunzi wachanga ama walio wadogo zaidi ya wengine. Hata kuna siku Yesu alisema, ningalitaka hata huyu asingeona kifo, ningalitaka huyo hawezi akaona mauti. Lakini huyu jamaa alipitia mambo makubwa mno. Alipitia mambo yasiyo ya kawaida kwa sababu ya ule upendo alioudhihirisha kwa ajili ya Mungu, kwa ajili ya Yesu Kristo. Hata ukumbuke alipofufuka Yesu Kristo, hiyo siku ambayo Biblia inasema na ilipokuwa siku ya pili ya juma, Yesu alifufuka kutoka kaburini, na yule mwanamke ambaye Yesu alimtoa pepo chafu, alipokwenda kutazama kaburi la Yesu, alipata jiwe limeviringitwa. Jiwe limeviringishwa mbali na kaburi. Jiwe ambalo lilikuwa limewekwa kwenye mlango wa kaburi la Yesu. Huyo mama ama huyo Maria Magdalena alipofika, alipata jiwe la kaburi limeviringitwa mbali na kaburi, na alipojaribu kuingia, malaika alimtokea akiwa na mwanga mwingi kama wa umeme. Akafikiria labda ni mchungaji ama ni mlinzi wa shamba. Malaika akamwambia, ni kwa nini unatafuta aliye hai katikati ya wafu? Yesu yupo hapa kaburini. Yesu amefufuka. Kama jinsi alivyokuwa amesema, nitawaa mikononi mwa watu wabaya, nitawaa mikononi mwa watu wasio waaminifu, Masadukayo na hao waandishi. Sema amen. Lakini baada ya siku 3 nitafufuka kutoka kaburini. Sema amen. Yule malaika akamwambia, akamuuliza swali, kwa nini unatafuta aliye hai katikati ya walio wafu? Yesu amefufuka, hayupo tena kaburini. Haleluya. Yesu amefanya nini? Yesu amefufuka, hayupo kaburini. Yule mwanamke akakimbia kwenda kupasha habari. Lakini kabla hajaenda, Biblia kitabu kingine kwa hizo nyaraka 4, wengine wanasema alikimbia kwenda kuwajuza
kama jinsi malaika alimwambia, lakini Biblia zingine zinasema kwamba alikuwa ni Yesu mwenyewe. Akamwambia mwanamke, aliposikia akasikia sauti kutoka nyuma ikimuita mwanamke, naye akajibu kwa Kiebrania Rabuni. Alipogeuka akamuona ni Yesu, na alipomuona ni Yesu akaanguka kifudifudi kumsujudia. Na alipoanguka kifudifudi kumsujudia, Yesu akamwambia, tazama ni mimi, wala mimi sio mzimu ama jini, kwa sababu jini haina nyama. Akamuonesha bavuni, akamuonesha zile kovu za ile kovu ya mkuki aliochomwa ubavuni. Akamuonesha mikono yake, zile kovu za misumari. Haleluya! Yule mwanamke akakimbia kumulaki, aweze kumbusu, aweze kumuhagi, aweze kumkumbatia. Yesu akamwambia, usiniguse, sijatoa kwanza ripoti. Sema amen. Tunazungumzia mlango. Tunazungumzia nini? Tunazungumzia mlango. Mlango ni kitu ambacho kinasikika sana. Hakuna nyumba unaweza ukajenga ukose kuweka mlango. Hiyo sio nyumba. Labda yai ndio huwa linanga mlango, lakini iwe ndogo iwe kubwa lazima mlango uwe. Gari na vinginevyo vina milango. Meli na merekebu vina milango. Kila ingilia mtu, mahali mtu anafaa kuingia, anaingia ama anatoka kwa sababu kuna mlango. Pasipo mlango hautasema umeingia. Unasema umeingia ama umetoka kwa sababu kuna lango. Haleluya. Ukisoma katika kitabu cha Agano la Kale, ambapo kisha wana wa Israeli kupigwa na huyu Nebukadnezari, mfalme wa Warumi. Nebukadnezari alipiga hata malango yote ya Israeli, na alipokwisha kupiga malango yote ya Israeli aliyachoma moto. Lakini wakati wa Nehemia aliporejea, alianza kwanza, kazi ya kwanza aliyoifanya ilikuwa ni ya kuweza kujenga malango tena. Sitazungumzia haya malango 12, lakini nimekusudia tuweze kuzungumzia lango ambalo tumelisoma katika kitabu cha Yohana Mtakatifu, na lango lingine ambalo tumelisoma katika kitabu cha Mwanzo. Kitabu cha Mwanzo, Biblia inasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Genesis 1:1. In the beginning God created heaven and earth. Ukisoma kitabu cha Yohana, Biblia inasema 1:1, hapo mwanzo kulikuwako na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa nani? Naye neno alikuwa Mungu. In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. So unasikia mwanzo ya kila kitu kumeonekana Mungu akiumba katika kitabu cha Mwanzo, na katika kitabu cha Yohana Mtakatifu ambaye mimi ninakishikilia kama mwanzo bado wa Agano Jipya. Biblia inasema mwanzo kulikuweko na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa
alikuwa Mungu. Wala hakuna jambo wala hakuna kitu ambacho kimeumbwa ambacho hakijaumbwa na yeye. Unasikia ni uumbaji mwanzo na uumbaji katika New Testament ama New Covenant. Mwanzo wa Agano la Kale na mwanzo wa Agano Jipya. Hallelujah. Mungu alipomaliza kuumba, alimuumba mwanadamu kwa mfano wake. Kisha kumuumba mwanadamu kwa mfano wake, alimtawaza awe mkuu juu ya kila kiumbe. Akampea mamlaka ya kuweza kutawala wanyama wa kondeni, wanyama wa nyumbani, ndege wa anga, vitambavyo chini ya ardhi, hata vile vinavyoishi majini. Hallelujah. Kitabu cha Mwanzo kinatusimulia habari ama hadithi ya huyu ndugu mwaminifu ambaye anaitwa Nuhu. Nuhu, Mungu alimpea programu ya jinsi ya kujenga safina. Lakini sio safina tunazungumzia, na tunazungumzia mlango wa safina peke yake. Ni jinsi gani safina ilikuwa na vyumba vitatu. Ilikuwa na ghorofa ilikuwa na ghorofa ya kwanza na ya pili na ya tatu kama jinsi Biblia inasema. Lakini mlango ukawekwa ubavuni na ulikuwa ni mlango mmoja. Safina ya pili ni Yesu Kristo, ambaye kwake sisi tumezaliwa ama tumeingilia. Na huyo mlango unapatikana ubavuni mwake, kufananishwa na huo mlango ambao unapatikana kwenye safina. Sema amen. Natembea taratibu. Biblia inasema katika kitabu cha Yesaya mtakatifu kifungo cha 53, Biblia inasema kwa kupiga kwake sisi tumefanya nini? Kwa kupiga kwake sisi tumepata uponyaji. Kwa kupiga kwake sisi tumepona. Kwa kupigwa kwake sisi tumepata uponyaji. Hallelujah. Wengine walifikiria labda amepigwa na Mungu, lakini kupigwa kwake tumepata uponyaji. Watu wengi huwa wana confuse damu iliyotiririka eti ndiyo imetuponya, lakini wanajaribu kujua ni damu ya wapi. Damu tumeokolewa kupitia damu ya Yesu Kristo, lakini ni gani? Ni ile imeweza kuanguka, ama ni ile ameweza kuitoka akiwa katika bustani la Getsemani. Biblia inasema asubuhi kuamkia siku ya kusulubiwa kwake Yesu Kristo, alikwenda kusali na wanafunzi wake katika bustani ama katika shamba ama kwenye mlima ambao unaitwa Getsemani. Alienda na wanafunzi wake watatu: Yohana yule mpendwa wake, Petro ambaye alikuwa ni kizigenza kwa mitume, naye Yakobo nduguye Andrea. Watoto wengine wanawaita eti ni watoto wa Rani. Hallelujah. Yes, kwa uchungu mwingi alipokuwa akiomba, basi Biblia inasema ikamtoka jasho ambayo ilikuwa na vitone vya damu. Alitiririka damu ambayo ni matone ya damu. Matone ya damu yalimtiririka hapo Getsemani. Hallelujah. Na siku nyingine aliporejea kuomba huko na wanafunzi wake walimtoroka wakati Yuda alikuja na kikosi. Sema kikosi.
Yuda aliingiwa na akaenda kwa wakuu wa dini ambao ni Mafarisayo, akapewa vipande vya fedha 30 ili aweze kumkamata Yesu. Wao walikuwa na changamoto ya kusema Yesu anafanana na wanafunzi wake, na sisi hatumjui vizuri, kwa sababu mtu ambaye atatusaidia kumjua tunaweza kushika Petro tukifikiria ndiyo yeye, ama tushike Yakobo, ama tushike Yohana, ama tushike mwingine. Yuda akajitokelezea naye akawaambia, mimi niko hapa, bora munilipe, alafu mimi hiyo kazi nitaifanya. Yuda akapewa kiwango hicho cha fedha, naye akakwea pamoja na hao maaskari waliotumwa na hao makuhani. Walipofika, Yuda akambusu, yani akazirisha ishara ya kumbusu kama jinsi walikuwa wamezungumza, akamwambia, yule nitakaye mbusu mkamateni, huyo ndiye Kristo. Yule mtakaye muona nimembusu, huyo ndiye mtakaye mshika. Yuda akafanya hivyo, akamsaliti bwana wake. Sema amen. Yuda akamsaliti bwana wake. Yesu akamwambia, unafanya nini Yuda? Shetani amekujaribu na wewe umeshindwa kumshinda. Lakini yote yalifanyika ili yaweze kutimia maandiko. Yesu angalikuja kutukomboa, mimi na wewe tungekuwa wapi leo? Yesu asingekuja kutukomboa, tungefanya nini mimi na wewe? Yesu asingalikuja ulimwenguni, mimi na wewe tulikuwa wa kuangamia kama hao wengine. Lakini tunamshukuru Bwana kwa sababu alijitoa msalabani ili tuweze kupata msamaha wa dhambi, ili tuweze kupata wokovu. Watu wengine wanasema nimeokoka, Yesu ni Bwana. Ukimuuliza umeokoka njia gani, haana kabisa historia ama hadithi, ama akwambie nimeokoka hivi na hivi. Yesu amekuokoa kwa njia gani? Biblia inasema tumeokolewa kupitia neema. Kupitia neema ya Kristo. By grace of Christ. Si matendo. Hujafanya lolote ili upate wokovu. Only by grace of Jesus. By grace of God. Kupitia kumwamini Yesu Kristo. Yani unapomwamini Yesu, unapomwamini Yesu, unapata rehema. Unapomwamini Yesu, Yesu anakurehemu. Haleluya. Nikodemu akizungumza na Yesu Kristo, Yesu alimwambia, Nikodemu, usipozaliwa mara ya ngapi? Usipozaliwa mara 2 hautaurithi ufalme wa mbinguni. Nikodemu aliposikia aliweza kumuuliza maswali mengi, na hata mimi kama ingekuwa mimi ningemuuliza. Nikodemu alikuwa ni mzee, akamuuliza, na mbona mimi ni mzee naweza nikaingia tena tumboni mwa mama yangu nikazaliwe mara ya pili? Amen. Yesu akamwambia, akamjibu kidogo tofauti na jinsi alivyokuwa amemuuliza.
Lakini wacha nisome mahala hapa. Kitabu ni cha Petro wa kwanza. Kifungo cha kwanza na mstari wa ngapi? Na mstari wa 4 nafikiri. Tuanzie mstari wa 3. Petro wa kwanza mstari wa kwanza na mstari wake wa 3. Biblia inasema ahimidiwe Mungu Baba. Ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa rehema zake nyingi, hebu sikia, kwa rehema, hapana kwa matendo, kwa rehema zake nyingi amefanya nini? Ametuzaa mara ya ngapi? Mara ya pili, tupate tumaini lenye uzima kwa kufufuka kwa nani? Kwa kufufuka kwa Yesu Kristo katika wafu. Kwa kufufuka kwa nani? Tunapata rehema na uzima na kuzaliwa mara ya pili kwa kumwamini Yesu Kristo, yeye ambaye anafufuka katika wafu. Mstari wa 4, tupate na urithi usioharibika, usio na uchafu, usio na uchafu, hauna vumbi, hauna matope, hauna konyazi, hauna mawa, usioharibika, uliotunzwa mbinguni kwa ajili yenu, uliotunzwa mbinguni kwa ajili yenu. Nikisema kwa ajili yenu, yaani kwa ajili yangu kwanza mimi, alafu na nyinyi, yaani sisi sote. Biblia ni kitabu kitakatifu, tena kizuri, kitabu mno. Biblia imesema tumezaliwa mara ya ngapi? Tumezaliwa mara ya pili. Mara ya pili. Haleluya. Tumezaliwa mara ya pili. Ahimidiwe Baba Mungu. Ahimidiwe Mungu Baba Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye ametuzaa kwa rehema zake nyingi, ametuzaa mara ya pili ili tupate tumaini lenye uzima. Tupate tumaini lenye uzima kwa kufufuka kwake Yesu Kristo. Kwa kufufuka kwake Yesu Kristo. Haleluya. Tupate tumaini lenye uzima kwa kufufuka kwake Yesu Kristo. Yaani Paulo amesema hata Yohana ameandika kifungo cha barua ya kwanza ya Yohana, akasema ya kwamba tukisema kwamba tutendi dhambi, sisi ni wadanganyifu, sisi ni waongo, wala kweli ya Mungu haimo ndani mwetu. Wala kweli ya nani? Wala kweli ya Kristo haimo ndani mwetu. Haleluya. Haleluya. Lakini tumepata rehema kupitia njia ya imani kwa kumtumaini Yesu Kristo. Kwa kumtumaini Yesu Kristo, ambaye ndiye tumaini lenye uzima. Ambaye ndiye tumaini lenye uzima. Haleluya. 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 Ili kupata tumaini lenye uzima. Wacha nisome kifungo hiki cha waraka wa Paulo mtume kwa Waefeso. Waraka wa Paulo mtume kwa Waefeso, kifungo ni cha 2 na mstari wake wa 8. Ephesians chapter 2 verse 8. Biblia inasema hivi: kwa maana mmeokolewa kwa neema. Kuna matendo hapa jameni. Tumeokolewa kwa matendo ama kwa neema? Kwa maana tumeokolewa kwa neema. Kwa njia ya imani. Kwa njia ya imani.
Kwa njia ya nini? Kwa njia ya imani, ambayo haikutokana na nafsi zetu, kutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu. Ni kipawa cha nani? Ni kipawa cha Mungu. Kwa maana mumekombolewa, mumeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, ambayo hiyo haitokana na nafsi zenu, si kwa matendo, yani ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo. Wala si kwa matendo. Mtu awaye yote asije akajisifu, maana tu kazi yake uliumbwa katika Kristo Yesu tupate matendo mema. Tutende matendo mema ambayo pokea ali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo. Jameni, Biblia ni kitabu kizuri, kitamu mno, ila sijui ni kwa nini wanadamu ama watu watupendelei kukisoma, na jinsi kinakuwaga kitamu, lakini unapata watu wako shughuli kitabu kusoma amna. Watu nisome kwa kilugha hiki ambacho kingine nimekifungua. For it is by grace you have been saved through faith, and this is not from yourselves. It is the gift of God, not by works, so that no one can boast. Yes, not by works, only it is a gift of God. Gifts. Tukisema gifts, hicho ni kitu kila mtu anajua. Leo hii kuna siku kuu za kuzaliwa. Leo kuna wale ambao wamezaliwa date kama hii ya leo, wanajielekeza kwa supermarket kununua magifti za kuwagiftia watu wao ama marafiki zao. Na gift inakuanga for free of charge. Huwezi niletea gift ati unidai tena pesa, hata kama ni gari, hata kama ni nyumba umenigiftia. It is for free. Naweza kutoa kitu kidogo kwa ajili ya kukushukuru, lakini gift ni for free. In the book of Romans chapter 6 verse 23, Biblia inasema the words of sin inasema ni death, mauti. But the gift of God is eternal life in Jesus Christ our Lord. Yani gifts hiyo ambayo tunaizungumzia yatokana na Yesu Kristo mwokozi wetu. Hapana kwa matendo, bali ni neema, ni kibali cha Mungu. Lakini watu wamekataa gift, wamekataa kupokea hiyo gift. Mada yetu ili nisije nikakupoteza ndugu yangu, tumesema tuazungumzia mlango. Yesu kwa kupigwa kwake sisi tumepata uponyaji.
Wengine wanasema kwa kupigwa kwake tumeokolewa. Tumeokolewa kupitia damu iliyotiririka, na sio kila damu. Kuna kwa sababu kuna hiyo damu ambayo imetiririka akiwa akiomba huko mlimani. Ndiyo hiyo, kila damu ina kazi yake. Kuna aina nyingi za damu ambazo zimetiririka kutoka mwili wake Yesu Kristo. Alipovikwa taji la miba, kuna damu ilitiririka, na hiyo damu ya taji la miba lina utafsiri wake. Kuna damu iliyotiririka akipigwa ile fimbo ya Warumi, hiyo fimbo ambayo ilikuwa na misumari, ilikuwa ukipigwa fimbo moja inatokelezea na nyama, inatoka na manyama. So nyama haiwezi katoka kama hakuna damu inatoka. Nyama ikitoka lazima na damu itoke. Hiyo damu nayo ina utafsiri wake. Na kuna damu ambayo nimetaka tuweze kuzungumzia, ambayo kwa hiyo sisi kama kanisa tumezaliwa. I don't know if you are together. I need to explain in a few minutes about its blood of Jesus. Damu ya Yesu, hiyo ambayo imetiririka wakati alichomwa mkuki ubavuni. Biblia inasema kukatokelezea damu ambayo imechangamana na maji. Damu ambayo imefanya nini? Imechangamana na maji. Bwana Yesu apewe sifa. Kabla sijafikia hiyo damu ambayo inachangamana na maji, wacha tuzungumzie huyu mlango wa safina ambao umewekwa ubavuni mwa safina. Safina inafananishwa na Yesu Kristo. Mungu alimwambia ajenge safina kwa sababu kwa safina watu watapata maji. Na Mungu akamwambia jinsi ya ujenzi wa hiyo safina. Na mwishowe akamwambia measures, upana, urefu, ufupi, ili aweze kuijenga kwa utaratibu, kwa sababu Mungu akikuita anakupea ufundi stadi, yaani utaalamu na ujuzi. Praise God. Hallelujah. Praise God by force. Hakuna amina. Amina kwa Yesu. Alijenga kama jinsi Mungu alivyomwambia. Alipomaliza, Mungu alimwambia uweke ubavu ambako watakaoingilia safinani kwenye ubavu. Na huu mlango ndio nimekusudia tuweze kuzungumzia. Haleluya. Ubavu wa Yesu. Ubavuni mwa Yesu ndimo tumeingilia ama tumezaliwa kama kanisa. Katika ubavuni mwa Yesu, hapo ndipo kanisa limezaliwa. Kwa wazazi wanajua ishara ya mwisho kwa mama mjamzito ambayo inadhihirisha ya kwamba kanisa, ambayo inadhihirisha kwamba anakwenda kuzaa sasa ama anazaa sasa. Hiyo wakati anaambiwa sijui amefika 6, 7, 8, imeshuka imepanda.
amefika 5, imerudi 3, imepanda imefika sijui ngapi. Inapotoka damu, inapotoka maji ambayo inachangamana na damu, wanasema basi kuzaa amezaa. Ubavuni mwa Yesu kumetoka maji ikichangamana na damu, nasi tukazaliwa kama kanisa. Nasi tukafanya nini kama kanisa? Tukazaliwa. Umesikia hiyo story? Kijana, umesikia hiyo story? Ngojea kidogo. Ngojea kwanza kidogo tukule neno ama ni aje? Tumalize kwanza injili, tukichapa injili alafu chai baadaye ama ni aje? Si ndio? Wewe tulia kidogo basi. Haleluya. Kanisa limezaliwa kupitia ubavuni mwa Yesu. Wacha nisome kifungo cha Yesaya 33 usikie. 33 Isaya. Sasa tatizo nikianza kusoma jameni, ninasikia kuendelea na kusoma. Hiyo ndio shida. Wacha nianzie mstari wa 3. Mstari wa 3 inasema hivi. 53 verse 3. Tuanzie 3 tutaendelea tufike 5 I think. Biblia inasema hivi. Alidharauliwa na kukataliwa na watu, mtu wa huzuni nyingi, ajuaye masikitiko, na kama mtu ambaye watu humficha uso wao. Yaani watu walikuwa wanatorosha nyuso zao zisimtazame. Aliko Yesu kweli. Alidharauliwa wala hatukumhesabu kuwa kitu. Yaani tulimuona kama ni takataka. Yesu huyo, yaani Yesu muumba wa mbingu na nchi, Yesu mwana wa Mungu. Hatukumhesabu kuwa kitu. Hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu. Lakini tulidhania ya kuwa amepigwa na Mungu na kuteswa. Bali mstari wa 5 sasa. Hapo hii mingine nimesoma ni sawa. Mstari wa 5 sasa. Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu. Alijeruhiwa kwa makosa yetu. Alichubuliwa kwa maumivu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake, shauti haleluya, na kwa kupigwa kwake, sema amen. Hakuna amina huku jamani. Hii kitabu kitanikoroga. Itanifanya nikae kama nimepagawa. Na kwa kupigwa kwa, wacha nirudie mstari wa 5 usikie. Bali alidharauliwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maumivu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Na kwa kupiga kwake tumefanya nini? Yaani zile fimbo
hiyo inge fimbo ya Warumi ambayo ilikuwa na misumari, ambayo ilikuwa na vitu ambavyo vilikuwa alikuwa akipigwa mara moja inaondoka hata nyama, inatiririka damu. Alivuja damu mwili mzima Yesu Kristo kwa ajili yetu. Lakini huko kupigwa eti sisi tumepokea uponyaji. Hii ni uponyaji wa kila kitu. Maradhi nini. Lakini msamaha na kuzaliwa kama wana wa Mungu ni kupitia damu iliyotiririka msalabani. Hicho ndicho kimesababisha nisikuze haya. Sisi sote kama kondoo, sisi sote kama kondoo tumepotea. Kila mmoja wetu amegeukia njia yake mwenyewe, na Bwana ameweka juu yake maovu yetu sisi sote. Haleluya, haleluya. Kijito cha utakaso ni damu ya Yesu. Kijito cha utakaso ni damu ya Yesu. Kijito cha utakaso nizame kuoshwa umo, na msifu Bwana kwa hiyo nimepata utakaso. Na msifu Bwana kwa hiyo nimepata utakaso. Kijito cha utakaso ni damu ya Yesu iliyotiririka wapi? Msalabani. Ubavuni mwake alitoma mkuki, damu na maji vikatiririka. Kanisa likapata kuzaliwa. Mikononi mwake, kwenye vitanga vya mikono mwake alichoma misumari, ama alipambwa kwa misumari. Naye alikuwa ameita walio mashariki na walio magharibi, akasema njoni kwangu nyote mliosumbuliwa, sasa ni muda wa kupata uponyaji. Muje kwangu nami nitawarehemu. Muje kwangu nami nitawaponya. Muje kwangu kwa sababu nimedhihakiwa, ili niweze kuwaletea wokovu. Ila kuingia ni kujijutia na kuacha dhambi. Hakuna kazi nyingine tunayoombwa kufanya. Tumeokolewa kupitia neema. Basi tunapomkubali Yesu, tunafanyika kuwa wana wa Mungu. Tunafanyika kuzaliwa mara ya pili kupitia hiyo neema ipatikanayo katika Kristo Yesu Bwana wa Mungu. Nasi tusafishwa kupitia damu ya Yesu Kristo ambayo imetiririka msalabani, ambayo amechoma mkuki ubavuni, damu na maji kama ishara ya kuzaa. Aliye kwenye utungu, aliye kwenye kuzaa, kwa muda na wakati wa kuzaa yatoka damu na maji, na hapo kanisa ikazaliwa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu ahimidiwe. Kanisa la Bwana, tuweze kufahamu ya kwamba tumeokolewa kupitia neema, wala si kwa matendo yetu. Only by grace of God we have become the children of God.
not by work, not by good work, not because you are, I don't know, Kenyan, Tanzanian, Rwandese, Ethiopian, Sudanese, only by grace. Kwa neema yake Kristo sisi tumepata kuponyaji. Only by grace. Neema. Neema ni nini? Ni kibali cha Mungu. It's a gift of God. Gifts of God. Wewe na mimi tumepokea neema, tumepokea kibali, tumepokea kufanyika kuwa wana wa Mungu, not by works. It's not by works. Haiko sura yako nzuri na maumbile yako mazuri. Haiko kwa sababu I don't know you are Kikuyu or you are Kamba, Luo, I don't know, Kisii, Meru ama Masai. Si ati kwa sababu umetoka Mlima Kenya. Neema ni kwa neema. Yohana akasema alikuja kwa watu wake, alikuja katika watu wake, alikuja kuokoa taifa lake, lakini watu wake walimdharau, wakamtupilia mbali. Walimdharau, akafanya nini? Wakamtupilia mbali, akawageukia mataifa. Akawageukia wanani? Mataifa. Yaani watu hawakuwa katika orodha ya watu wa kuokolewa. Wewe na mimi hatukuwa katika orodha ya watu Yesu alikuwa amewajia. Mimi na wewe tulikuwa watu wa mataifa. Tulikuwa ni watu kabisa wanachukuliwa kama nguruwe. Ulikuwa kama nguruwe. Sema nguruwe. Mimi nilikuwa nguruwe. Wewe ulikuwa nguruwe ama punda. Lakini kwa neema tukafanyika kuwa wana wa Mungu. Wote waliompokea, wote waliomdhamini, wote waliompokea wamepokea vivyo hivyo kibali cha kufanyika kuwa wana wa Mungu. Unafanyika kuwa mwana wa Mungu when we accept to surrender your life in Christ Jesus, Son of the living God. Hapo immediately unapokea hali ya kufanyika kuwa mwana wa Mungu. Ukimkubali Yesu Kristo as your Savior, unamkubali, unasema from now, from today, I receive Christ Jesus in my life. Wengine wanajigamba tu, wanasema ati nimeokoka, Yesu ni Bwana. Matendo yao takataka. Matendo yao mabaya zaidi hata ya watu wasio ambao hawamjui Mungu. Unaweza kusemaje ya kwamba umeokoka na ukafanye mambo ya upumbavu? Never. Neema tuliyo nayo sio neema ya kutupea na jinsi ya kufanya mambo yasiyofaa. Hii grace ni grace ya kutusaidia kuyafanya mambo yote yaliyo mazuri. For the glory of our God. Tunafanya yote kwa ajili ya utukufu wa Mungu Baba yetu. Ama namna gani? Mtu anasema I'm bishop, I'm archbishop, I'm apostle, I'm evangelist, I'm I don't know who. Lakini matendo yake, my friend, hata kahaba wenye wanafanya kwa wanangojea watu barabarani afadhali. Yaani hana utu wa mtu kabisa. Ni punda, ni mbuzi. Mbuzi ndio akianza kutumbia hapa tutahama. Yaani
hajihurumii na hahurumii watu wengine. Hiyo neema haijadhihirika ili tufanye mambo ya upumbavu, ili tuweze kufanya mambo yasiyofaa. Biblia inasema iweni na amani na watu wote. Hata jirani yako umeshindwa kuishi naye, neiba wako mnafanya naye kazi, unamchukulia kama adui. Akiuza wewe unaingiwa na kinyonge, bado hujazaliwa mara ya pili. Bado hujazaliwa mara ya ngapi? Unataka tulikuwa tunaongea na ndugu hapa. Walio wa Mungu wanadhihirishwa na matendo mazuri. Biblia ni wazi. Hata ndugu yangu Boni Mwaitege aliimba eti tutawatambua kwa matendo. Wewe hata kuhangaika, tazama tu matendo. Sasa unasema umeokoka, mtu kisirani wa kwanza ni wewe. Unasema umeokoka, vita kila siku. Unazini, mabibi wenyewe umechukua kama wote. Mabwana wenyewe umesomba kama wote. Wewe yani umeweka timetable ya uzinzi. Saa hii umeweka, unajua saa 6 kuna kuja, saa 7 kuna mwingine, saa 9, na huko mbele unaenda kuimba umeokoka, Yesu ni Bwana. Yesu ni vile yako mwenye huruma. Kama angekuwa kama sisi binadamu, angekuwa amekucharaza vibaya sana. Angekuwa amekucharaza. Lakini amengojea usikie sauti hii siku ya leo ili uweze kumkiri, ili uweze kumpokea, aweze kukuponya, aweze kukurejesha panapo nafasi. Kisima ni damu ya Yesu. Kisima cha Golgotha ni Yesu mwenyewe. Ukija kwake amesema aingiaye kwangu ataona uzima. Ukisoma kitabu cha Warumi kifungo cha 10, Yesu alisema Yohana mtakatifu mradhi, kifungo cha 10 alisema ya kwamba yeye ndiye mchungaji. Yeye ndiye mchungaji wa kweli. Mchungaji ambaye anatoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Kani imagine mchungaji kutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Wengine si anaweza toa hata kondoo zote, abaki bora abaki na uhai wake. Mungu wa mbinguni atubariki. Mungu wa mbinguni atutende mema. Sina la ziada ila kuwashukuru. Ningetaka kusoma kifungo kimoja hapa. Usikie katika kitabu cha Tito. Kitabu waraka wa Paulo mtume kwa Tito. Alafu tukielekea tamati. Tukielekea nini? Tamati. Yaani mwisho. Inazungumzia kuhusu neema. Hii neema imekuja kufanya nini? Ama neema inatukokotea wapi? Kufanya nini? Hata majigambo ndugu yangu. Wacha usikie Paulo anasema nini. Biblia inasema waraka wa Paulo mtume kwa watu wote ambao ameandikia Tito. 2:11 Biblia inasema maana neema ya Mungu iokoa wanadamu wote
Imefunuliwa. Nini hiyo imefunuliwa? Neema. Maana neema ya Mungu iokoao wanadamu wote imefunuliwa. Imefunuliwa kwa kusudi gani? Hebu sikia sasa. Kwa kusudi hili ambayo yatufundisha kukataa nini? Mabaya. Sikia. Neema hiyo imefunuliwa kwa watu wote, ambayo inatufunza, ambayo inatufundisha kukataa nini? Jambo la kwanza, mabaya. Maana yake inatulazimu kufanya mema kwa sababu tumepokea neema na kibali chake Mwenyezi Mungu Subhana. I don't know if you are together. Are you here, man? Wewe nimekwambia nenda akakupee, mimi ninamlipa. Sawa sawa. Yeah. Hello, waduka. Pea yeye nakuja nikusoti. Hiyo neema yatufundisha kwanza kuacha mabaya na tamaa za dunia, tupate kuishi kwa kiasi, hapana kwa ulafi. Yani lazima urizike na mshahara, urizike na ile baraka yako Mungu amekubariki nayo. Tuishi kwa kiasi na nini? Na haki na utaua. Katika ulimwengu huu wa sasa, katika ulimwengu huu wa sasa, neema iliyodhihirika haijadhihirika ili tutende maovu, haijadhihirika ili tutende mabaya. Imedhihirika ama imefunuliwa ili kwanza tuache mabaya, tuenende kama ipasavyo, tukatae tamaa za dunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utaua katika ulimwengu huu wa sasa. Yesu. Ada jawab baik. Dari wahidi. Ini apa ini? Ya, samahani. Kwa sababu ya hayo ambayo yamepatikana hivi kwa sababu ya sababu. Sababu na sababu yake, si ndio? Kama jinsi nilikuwa nasema, tunakwenda kutamatisha ibada ya siku ya leo. Tunawashukuru kwa ajili ya leo, lakini Biblia imetuambia kwamba tumepata neema ili tuweze kufanyika kuwa wana wa Mungu na kuyafanya matendo mazuri, ili kusudi lake Mungu Baba wetu aweze kutukuzwa katikati ya ulimwengu huu tunaoishi. Watu wengine wanajiekelea ama utasikia wanajigamba, lakini kusema ukweli matendo yao hayafanani na yale mambo ambayo wanayashuhudia ya kwamba ni wao. Basi tushukuru Mungu Bwana wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, kwa kutupea kibali hiki ili tukaweze kujua kusudi lake Mwenyezi Mungu kutupea mwanawe, kwa kutupea wokovu. Hajatupea wokovu ili tuweze kushika kiulegevu ama tuweze kuchukulia tupumbavu, bali Bwana ametupea wokovu ili tuweze kutumia kwa ajili ya kulitukuza jina lake Mwenyezi Mungu. Mungu atubariki na Mungu awabariki nyote. Tunakwenda kutamatisha. Kama mtu yupo angetaka kuomba nasi ayaanze maisha mapya leo hii, bado Bwana anaita. Leo hii
Bwana anataka uweze kumpea maisha yako, aweze kuyatawala. Yeye ni mwingi wa rehema. Matthew chapter 11 verse 19, 28 to 9. 28 to 9. Let me read. Nitamatishie hapo tu, nisije nikawachukulia muda mrefu, kwa sababu nikianza hivi naweza nikafikisha kesho. Vile Mungu amenibariki na nimesema Matthew chapter 11 verse 20 what? 29, 30. Biblia inasema, wacha tuanzie 28. Njoni kwangu ninyi nyote, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. 29. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata rehema nafsi zenu, mtapata rehema nafsini mwenu. 30. Kwa maana nira yangu ni nini? Ni laini, na mzigo wangu ni mwepesi. Mungu alibariki neno lake. Mfalme wa wafalme, Mwenyezi Mungu mwenye rehema, Mighty God, we honor you, we thank you, we glorify your holy name, Lord. We are so proud to be called children of God. I don't know what can I say for those blessings. You bless us day to day, night to night. Glory be to your name, Lord. Let the glory and the power be to your name. I thank you. I glorify you. I honor you. Unatenda mambo yaliyo zaidi ya fahamu zetu. Unatenda mambo yaliyo zaidi ya akili za kibinadamu. Your name is Yahweh. Your name is Yahweh. You are master God. Oh, hallelujah. Mwimbaji akaimba akasema, la kutumaini sina, la kutumaini sina, la kutumaini sina. Nitumaini nini? Nitumaini nani? Ila damu yako Yesu. Sina wema wa kutosha. Krebe vezi melipaya, krole melipaya. Unastahili sifa na heshima. Unastahili utukufu na nguvu, Jehova. Unatenda mambo yaliyo juu sana. Unatenda mambo yaliyo juu ya fahamu za kibinadamu. Reçois la gloire et la puissance, Seigneur, le Tout-Puissant. Tu es glorifié, Seigneur. Tu es miséricordieux, Papa. Oh, hallelujah. Mataifa yote na yashukuru jina lako. Mataifa yote na yakuzuhudie. Mataifa yote na yakuabudu. Elare besike elera marobre mayasi. Goti lote na lipigwe, kila ulimi na ukiri ya kuwa Kristo ni Bwana. Wewe ambaye ulikufa na siku ya tatu kafufuka, unaishi mkononi mwa kuume kwa Baba, unaishi mkono wa kuume kwa Baba. Unatawala hata milele. Melo brevase maketanda laria krobeza ya kita.
Je te remercie, Seigneur, le Tout-Puissant. Je te glorifie, Seigneur, de tout ce que tu fais pour moi. Incomparable que tu es. Jamais été comparé par qui que ce soit. Je te glorifierai toujours. Tu iras pendant ma vie. Je ne cesserai jamais à dire combien de fois, Seigneur, tu es bon, tu es fidèle à tes promesses. When you give us a promise, you exercise. When you accept to give us something, you do it. Wakati unakubali kutupea kitu, unatenda. Niseme nini baba? What can I say? Lerete zampokoria. Manka karata yasika. Kribreze belivia. Lambro de zila yasika. Utukufu ni wa Mungu Baba siku zote. Glory and power belong to your name, Father. I thank you, Lord. This is another opportunity. This is a new day. This is a new evening. This is a new moment you has done for us. Asante Jehova, upewe sifa. Ninakuheshimu, ninakutukuza. Leo na hata milele nitazidi kusema ya kwamba unastahili. Asante Bwana wetu, asante Mungu wetu. Ulibariki neno lako, ubariki watumishi wako, ubariki wakazi, ubariki wenyeji, ubariki wanaopita, ubariki kazi zao, mashambani mwao wabarikiwe, waone kibali chako katika jina lako Yesu Kristo. Ukumbuke yatima, ukumbuke wajane, ukumbuke wafungwa magerezani, uweze kuwafungua katika jina lako Yesu Kristo. Losketi ordone when you give honor elaria probezike lai ya wafungwa kufunguliwa magerezani, wanafunguliwa bila shaka. Unapokubali kuwaponya wagonjwa, unawaponya. I command in my name of Jesus. I command in the name of Jesus. I command in the name of Jesus. Kubali kuponya wagonjwa, kubali kutenda mema wanao Jehova, wanaoitwa kwa jina lako. Asante Bwana wetu na Mungu wetu kwa yote unayozidi kuyatenda. Utukufu kurudie wewe. Wale ambao wameweza kutusikia, wale ambao tumeweza kuwana kwa kupitia neno hili, wale ambao wanakwenda kutusikia kwa umeme, kwa runinga ama kwa YouTube, wale ambao watatuona kwa Instagram, kwa Facebook, I don't know which kind of social media. Jehova, tunasema neema yako ikawane na wao, ukaweze kuwagusa na kuwafariji, ukaweze kuwatenda mema na kuwainua. Unawatoa wanadamu katika umavumbi, unawaketisha panapo nafasi. Mbali wapi mfalme uweze ukatoa, na mbali wapi uweze ukafikisha mtu kitaka. Bwana, utake na utende kwa ajili ya utukufu jina lako. Abudiwa, sifiwa now and forever, in the holy name of Jesus of Nazareth, Lamb of God, we pray and we believe. Amen and amen. Asanteni sana. Mungu akubariki ndugu yangu, na Mungu azidi kuwatenda mema. Tunashukuru kwa wakahadhi ama wenyeji. Mungu anazidi kutenda siku kwa siku. Not because we don't have watu wengi hapa, ni wale wanakuja wanapita, sio kwa sababu hatuna watu wengi, umati yani, full. In French we call it full, le full, a big assembly, watu wengi, many people. Na umoja anatosha kwa Bwana. Yesu amesema sijaja kuwakomboa, nimekuja kwa ajili ya moja ambayo imepotea. Nimekuja kwa ajili ya moja ambayo imepotea, irejeshwe nyumbani na kaweze kupata tena chakula, malisho, na ikaweze kusamini na kusarehe nyumbani kwa Baba.
Hiyo moja ndiyo Yesu amemleta, na mimi nimekuja hapa kwa ajili ya mtu mmoja aliye mbali ama aliye. Mungu wa mbinguni mema, Mungu wa mbinguni aweze kutubariki. Mulikuwa naye Evangelist Moses, tunawapenda, tunawaheshimu. Asanteni sana, tutaonana panapo majaliwa yake Bwana wetu Yesu Kristo. By the way, tunayo YouTube channel inajiita Injili TV. Girls, utakapopata bando za tutakapo fika kwa wifi, angalia Injili TV 1. Hapo utaona mafundisho ya hapa na pale ambayo Bwana amezidi kutubariki wakati tulikuwa tunahubiri huko kwingine. Hata haya bado yatakwenda, ikiwezekana itaweza kuwafikia. Mungu awabariki, tutaonana panapo majaliwa ya Bwana. Tunawapenda, tunawaheshimu, tunawadhamini. Mungu wa mbinguni awatende mema. Shalom, shalom. Asante.